Karibu tena katika channel hii ya Bongo Dar Sam TV. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kuficha picha, video au faili zozote kwenye simu yako. Utaficha kwa njia ya calculator, na jinsi ya kuficha kwa njia ya calculator uta download app ambayo ndio hii hapa, kama unavyoona hapa. Kisha muonekano wake ndio huu, utabonyeza hapo install, uta install, utasubiri inavyo install mpaka imalize. Kisha maliza hapo utabonyeza open. Ukishabonyeza open hapo itafunguka hivi. Hapo itakwambia uweke namba za siri kuanzia 4 mpaka 12, zisipungue chini ya 4. Mimi nitaweka hizi 1208. Kisha nakuja hapa dash dash, nabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo dash dash, nabonyeza okay, naingiza tena 1208. Nabonyeza hapa tena dash dash. Mpaka hapo ishakubali. Kisha nabonyeza hapa, napiga tiki huko juu, kisha nabonyeza done. Mpaka hapa naweza nikaficha faili. Nitaenda kukuonesha faili ambalo ninataka kulificha. Nataka nifiche faili hili, ili hapa faili hili hapa lisionekane. Nitaenda kulificha, kuja huku kwenye calculator hapo, na uzuka calculate kama kawaida, hesabu zako zikaenda vizuri, au nikaingiza zile namba nilizoingiza mwanzoni 1208. Kisha naenda kulificha ile file nilikuonesha. Utakuja hapa, utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, utakuja kwenye kilamu hiki chini cha jumlisha, utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, ile file ndio ile hapa kama unavyoiona. Ili nataka kulificha, nitabonyeza hapa nilifungue. Kisha naweza nikaselect picha moja moja, au nikabonyeza hapa kuselect zote. Nitabonyeza, nitaselect zote. Kisha nakuja kwenye alama hii ya kufuli hapa juu, nabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, mpaka hapo unavyoona picha zangu nataka kuzificha. Tusubirie mpaka imalize kuzificha, kisha nikuoneshe. Mpaka hapo ishamaliza kuzificha, tunaweza tukaja tukaangalia kwenye faili la picha, tuone kama bado lipo. Utakuja hapa, utaona ile picha ishatoka, maana kipengele chake kilikuwa hapa, kipengele cha zile picha kilikuwa hapa, mpaka sasa hivi akipo. Pia kwa kutumia app hii unaweza kuweka lock ya vipengele vyako vya vipengele vya simu yako, na jinsi ya kuweka, au kaweka mtu akikosea kutoa lock mpige picha, akikosea kutoa lock mpige picha. Utakuja hapa pia unaweza ukaficha video. Unakuja hapa palipoandikwa video hapa, unafanya hivyo hivyo kama nilivyokuonesha picha, au unaweza kuweka lock ya vipengele. Utakuja hapa kwenye app lock, utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utakuja itafunguka hivi. Kisha utakuja hapa, utaweka on hapa, papo off, utaweka on. Kishamaliza kuweka on, utakuja utachagua file unalotaka kuweka lock. Kwa mfano mimi ngoja nichague hivi, kwa nichague email, kwa nichague hivi, nichague kwenye majina, kwa nichague hapa. Kisha unaweza ukaseti mtu akikosea kutoa lock impige picha. Utakuja hapa palipoandikwa setting, utakuja utaseti hapa, utakuja utaseti hapa. Kisha bonyeza hapo, itafunguka hivi.
utakuja hapa kwenye karama setting hapa, utabonyeza. Ukishabonyeza hapa utaseti, mtu kitaka akikosea password mpige picha itoe sauti. Nitakuja kwenye hapo niliweka lock hapa, kisha nikuoneshe nikosea lock mara mbili. Kama unaviona hapo, paka hapo nimekosea lock mara mbili. Utakuja kwenye app yetu kuangalia, paka hapa ishanipiga picha bila mimi kujua. Utakuja kwenye app yetu tuangalie picha iliyopiga. Picha ikipigwa inatumwa moja kwa moja kwenye email. Kama unaviona picha hii hapa ndio imeweza kupigwa. Picha hizi hapa mbili ndio zimeweza kupigwa na kamera hii. Kwa mtu akikosea lock inaweza kumpiga picha kama unavyoona hapa. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni sana.